kuhamasika kujaza uwanja kwa mtonyo wa buku 5 tu Benjamin Mkapa iweze kujaa. Sisi tumemkatalia Ahmed Ally masuala ya bure, na leo umesikia hapa anataka kutoa viingilio bure, akasema ukitoa viingilio bure sisi hatuji. Sisi sio watu wa bure. Watu wa bure wamekimbia uwanja, wameamua kwenda kule Amani Complex. Uwanja wa Benjamin Mkapa, labda kwa watu ambao hawajui, ulijengwa kwa ajili ya klabu ya Simba, unaelewa, mwaka 2000 na ngapi na 3. Kwa hiyo niseme tu tupo tayari kuwapokea Petro Atletico ambao wanaingia tarehe 19 hapa Tanzania. Na kimsingi hii mechi tunahitaji sana, kwa sababu Petro ni timu ngumu sana. Ukiangalia kiuchezaji wamekuwa na ubora mkubwa sana misimu mitatu kwenye CAF Champions League, na msimu wa mwisho walishia nusu finali ya CAF Champions League. Sio timu ndogo, ni timu ambayo ni mabingwa nchini kwao, ni timu ambayo inakusumbua. Ndio timu kubwa sana pale nchini Angola, ina wachezaji wengi wafundi, hasa kwenye maeneo ya ushambuliaji. Ina washambuliaji wazuri, lakini pia ina eneo viungo na viungo wazuri sana ambao wana uwezo wa kumiliki mpira, lakini eneo lao la defensive ni eneo ambalo ni bora kwenye kuzuia kutokuruhusu magoli. Ukiangalia michezo ambayo wamecheza ya awali hii miwili, idadi ya magoli ambayo wameruhusu ni chache, maana yake ni wazuri kwenye eneo la defensive. Maana yake kuna kazi ya kufanya kwenye eneo la ushambuliaji klabu ya Simba ambao inaongoza Jonathan Soa, Selemani Mwalimu na Steven Dese Bukwala, lakini pia kuna kazi ya kufanya kwenye eneo la kiungo defensive, kwa sababu wao ni wazuri kwenye eneo la kiungo. Ili tuwe wazuri zaidi yao, lazima tuwafanyie distraction kwenye eneo la kiungo, ili iwe rahisi wao kupitika na hatimaye kutengeneza timu ya ushindi. Hivyo basi, ni rai yangu wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, kutumia nafasi yangu kama Dr. Mohamed Hamisi, kutumia nafasi yangu kama influencer wa mpira, kuwaita Benjamin Mkapa. Waje Benjamin Mkapa. Tiketi zimeanza kuuzwa leo kwa shilingi 5,000, lakini kwa shilingi 20,000 VIP, 30,000 VIPA. Waje kwa wingi ili walao tujeze full house na wachezaji wetu waweze kuhamasika tuondoke na alama 3. Dr. Mmezindua rasmi wiki ya hamasa kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Petro Atletico. Unadhani ya kwamba kwa mchezo wa majana, je, mwitikio wa wanastiri hapa umeonaje, na umetoa matumaini kiasi gani kuelekea katika kujaza uwanja? Mwitikio wa wanatemeke stili hapa ni mkubwa. Unajua Temeke ni ngome ya Simba, watu ambao hawajui. Temeke hii naona mashabiki wengi wa Manispaa Temeke ambao wako, unajua wakazi wa Temeke wako 2.4 Manispaa Temeke. Katika wakazi 2.4, wakazi 2,000,000 ni mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wao tu peke yao wanatemeke wakiamua kujaa Benjamin Mkapa, bila maeneo mengine wana uwezo huo. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa, na hili ni moja ya soko kubwa Tanzania ambao ina wafanyabiashara wengi, ina watu wengi wanakuja katika eneo hili. Kwa hiyo ni rahisi message ambayo imetolewa hapa kufikia kwa rahisi kwa wana Simba, ili kila mmoja aweze kuitikia mwitikio kuelekea kwenye mchezo. Nini ambacho Simba atakiwa afanye kuelekea mechi hiyo? Kwanza asiingie kwa kujiamini sana, kwa sababu Petro Atletico ni moja ya timu bora sana kutoka kwenye ukanda wa SADC. Lakini pili, atakiwa acheze counter attack to press, maana yake aingie kuzuia goli, at the same time atafute goli za ushindi ili aweze kupata ushindi kwenye ardhi ya nyumbani, kwa sababu kwenye operation ya group stage lazima upate operation ya alama 9. Maana yake mechi 3 za nyumbani uweze kuzishinda, ndipo ambapo unaweza kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupiga hatua ya kufuzu kwenye hatua inayofuata. Maana yake Petro ukiwapa nafasi hawakukosi. Maana yake ni kupunguza makosa kwenye eneo la defense dhidi ya Petro ya Atletico ya Angola ambao ni wazuri kwenye kushambulia. Pili, kutafuta nafasi nyingi, kutengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la ushambuliaji, na nafasi hizo tuzitumie. Sio timu ambayo tunaweza nafasi nyingi ambazo tunashindwa kutumia kuwa magoli. Mchezo wa kwanza tunakwenda kuanza dhidi ya Petro Atletico, lakini pigo ni kubwa kwa mashabiki wa Simba. Umeingiwa na hofu mara baada ya kuona performance ya wachezaji wenu ambao waliopambana kwa kitu na ya Suleiman mara baada ya mistake ambayo ilifanyika katika mchezo wa national team ile mchezo na team. Sasa nadhani ya kwamba ya Suleiman kuelekea kwenye mchezo huu, mashaka yatakuwepo kama ambavyo ilikuwa ikielezwa juu ya performance ambayo inaonekana inakwenda kwenye mchezo huu. Watu hawajui Yakubu Sulemani ni one of the best goalkeeper we have in this country, unaelewa, na ndio bana ni Tanzania 1 kwa sasa. National team dependent goalkeeper ni Yakubu Sulemani, unanielewa vizuri. Kwa hiyo Yakubu Sulemani hajaitwa national team kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora alionao. Ndio maana Tanzania tuna goalkeeper wengi sana bora, lakini Yakubu Sulemani he is the first, unanielewa, kwenye first 11. Swala makosa aliyofanya juzi amesababisha goli moja tu ambao alipiga mpira vibaya. Wakati mwingine hata kama goalkeeper wakubwa duniani huwa inatokea. Goalkeeper Yakubu Sulemani ndio goalkeeper pekee ameandika rekodi ya kuipeleka national team ya Tanzania kwenye hatua ya robo finali ya CHAN tangu kuanzishwa kwa Taifa Stars.
Tuna imani naye kubwa sana, licha ya kukosekana kwa Musa Pimpini Kamara ambaye kesho anafanyia operation pale, upasuaji wa goti pale nchini Morocco. Kwa hiyo Yakubu Sulemani goal keeping area ya klabu ya Simba iko salama chini ya Yakubu Sulemani. Kikubwa na Simba tumuunge mkono, tumwamini, tumuombee dua ili atimize majukumu yake ndani ya uwanja siku ya 23. Dr. Mo, na ujio wa Mohamed Bajabili mara baada ya kutoka katika majeraha katika miezi hii miwili na kurudi katika kikosi cha Simba na kuanza mazoezi juzi dhidi ya JKT na Simba wakaibuka kwa ushindi wa mabao 6-0 nayo yakiwemo mule ndani akicheza. Je, unaona anakuja kuongeza kitu katika kikosi cha Simba Sport? Wow, Mohamed Bajabili ni entertainer. Yani he was born to entertain people. Wenyewe wa Kenya wanamuita star boy. Yes, yani whenever we talk about Mohamed Bajabili, he is entertainer. Yani he was born to entertain fans. Ni mchezaji ambaye amezaliwa kuburudisha mashabiki.